Naitwa Engineer Innocent Luoga, ni kamishna msaidizi wa nishati kutoka Wizara ya Nishati, nasimamia masuala ya umeme na pia ni mjumbe wa bodi ya kampuni ya Rusumo inayosimamia utekelezaji wa mradi wa Rusumo. Nimeambatana na viongozi kutoka halmashauri ya wilaya ya Ngara, lakini pamoja na viongozi kutoka shirika la umeme TANESCO kwa ajili ya ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya kijamii ambayo hii miradi inatekelezwa kupitia mradi wa kuzalisha umeme wa Rusumo. Kama mnavyofahamu kwamba tuna mradi mkubwa wa kuzalisha umeme megawati 80 ambao unatekelezwa na nchi tatu, Burundi, Rwanda na Tanzania. Na huu mradi hadi sasa hivi umefikia asilimia 65 katika utekelezaji wake, na baada ya kukamilika huu mradi utazalisha megawati 80 ambazo hizo megawati 80 zitagawiwa kwa nchi tatu, Burundi, Rwanda na Tanzania. Lakini kwa upande wa Tanzania huu mradi ni muhimu sana. Kwanza huu mradi utasaidia katika kuongeza uzalishaji wa umeme katika gridi ya taifa, lakini pia huu mradi utasaidia kuboresha umeme katika mkoa wa Kagera, kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli ameagiza kwamba mkoa wa Kagera nao uingizwe katika gridi ya taifa. Kwa hiyo kupitia mradi wa Rusumo, basi mkoa wa Kagera utakuwa umeingia katika gridi ya taifa. Lakini huu mradi pia una manufaa mengine, kwamba unatekeleza miradi ya kijamii katika eneo linalozunguka mradi huu ambao ni wilaya ya Ngara. Na miradi ya kijamii ni pamoja na miradi ya afya, elimu, mifugo pamoja na ufugaji. Na leo hii tumetembelea miradi ya kijamii. Lengo kubwa la kutembelea miradi ya kijamii, kwanza ni kuangalia hatua iliyofikia katika miradi hiyo, lakini pili kuona sasa changamoto zilizopo na kuweza kuzitatua ili miradi hiyo ikamilike kwa wakati. Kwa hiyo tumetembelea miradi ya shule, shule za msingi, shule za sekondari za Rusumo, lakini pia tumetembelea zahanati pamoja na vituo vya afya. Na katika kutembelea huko kote, hali ya utekelezaji wa miradi hiyo katika shule za msingi na shule za sekondari inaridhisha, kwa maana kwamba baadhi ya shule za msingi, shule ya msingi Rusumo tumekuta tayari imekamilika, na kutokana na kukamilika kwa mradi huo tayari idadi ya wanafunzi katika shule imeongezeka. Lakini pia tumejulishwa kwamba sasa hata walimu wamepata hali ya kufundisha katika shule hiyo. Lakini pia tumeona kwamba shule hiyo sasa imeweza kuchukua wanafunzi zaidi kutoka maeneo ya jirani. Shule ya sekondari ya Rusumo tumeona pia nayo tayari imeshakamilika kwa 98%, na kukamilika kwa shule hiyo tumeona kwamba tayari imesaidia vijiji vya jirani kuweza kuingiza wanafunzi wengi. Lakini tumejulishwa na mwalimu kwamba mafanikio ya kuwepo kwa shule hiyo mojawapo ni kuongeza muda wa kusoma. Lakini hata walimu sasa wamesema kabisa kwamba kutokana na miundombinu kuwa mizuri ya kufundisha, basi wana imani sasa ufaulu utaongezeka. Lakini pamoja na hapo pia tumetembelea zahanati ya Rusumo, ambapo kabla ya zahanati hiyo kukamilika, zahanati ya awali ilionyesha kwamba wagonjwa waliokuwa wanahudumiwa katika zahanati walikuwa wanapata shida sana, wanatoka maeneo ya mbali, lakini vifo vya mama na watoto vilikuwa viko juu. Kutokana na kukamilika kwa zahanati hiyo sasa ya Rusumo, tumeona kwamba tayari vijiji vitatu vinahudumiwa na zahanati hiyo. Lakini pia kutokana na kuwepo kwa zahanati hiyo sasa vifo vya mama na watoto vitapungua. Tumetembelea pia kituo cha afya cha Rusumo. Tumekuta hatua iliyofikiwa ni nzuri kiasi kwamba kazi itakamilika kwa wakati. Hata hivyo, pamoja na kutembelea maeneo yote, tumekuta na changamoto mbalimbali. Changamoto mojawapo ni kuchelewa kukamilika kwa miradi hiyo, na hususan ni mradi wa maji wa Rusumo. Tumekuta bado sana huko nyuma, na kikubwa ambacho kimesababisha mradi huo kuwa nyuma, tumekuta kwamba bado baadhi ya vibali havijatoka kwa ajili ya kuanza kazi hiyo. Lakini kupitia ziara hii tayari tumeshatoa maelekezo kwamba vibali hivyo vipatikane haraka na mkandarasi aanze kazi ili mradi wa maji uweze kukamilika na wananchi wa Rusumo wapate maji. Lakini katika miradi mingine ya shule na miradi mingine shule za msingi na sekondari tumetoa maelekezo. Kwanza tumewataka wakandarasi wakamilishe miradi kwa wakati, ikiwa pamoja kuzingatia ubora na viwango. Lakini pili tumewataka wakandarasi hao pia kuhakikisha kwamba wanakabidhi miradi hiyo kama ilivyo kwenye mkataba. Lakini pamoja na hayo pia, katika utekelezaji wa miradi hii, mradi wa Rusumo utaendelea kutekeleza na miradi mingine tena katika maeneo ya Ngara, miradi hiyo ikiwa pamoja na ufugaji, miradi pamoja ya kilimo, ili kuleta maendeleo kwa ajili ya wananchi wa maeneo ya Ngara. Sasa ziara hii itaendelea
kwa siku tatu. Leo tumeanza kukaguzwa maeneo hayo, shule za msingi, shule za sekondari, miradi yote ya afya, miradi ya maji, lakini kesho tutaendelea tena na kupitia miradi hiyo. Lakini baada hapo pia tutatembelea na mradi wa kusafirisha umeme ambapo unahusisha ujenzi wa njia kusafirisha umeme kilomita 94 kutoka Rusumo mpaka Nyakanazi, na lengo la mradi huo ni kwa ajili ya kupeleka umeme katika gridi ya taifa ambayo itasaidia katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo ziara hii tuna imani itakuwa na mafanikio zaidi kwa sababu itatatua changamoto zote ambazo zimesababisha miradi hii kusuasua, kuzipatia ufumbuzi. Lakini pili, tunapata nafasi ya kuongea na wanufaika wa mradi huu, hasa wananchi wa maeneo husika, ambapo sasa tunapata kuona manufaa yanayoletwa na miradi hii. Ya, naitwa Herman Hume, ni mratibu wa miradi ya maendeleo inaitwa LADP, ambayo inapata fedha kutoka kwenye mradi mkubwa wa Rusumo inayofadhiliwa na Benki ya Dunia na chini ya uratibu wa NELSAP. Kama ambavyo tumezunguka leo, tuna miradi mingi ambayo tunaitekeleza kutokana na fedha ambazo halmashauri ya Ngara tulipewa, ambazo ni dola milioni 5, ambayo ni takriban bilioni 12 hela za Kitanzania. Kwa hiyo tuna miradi mengi. Kwa mfano, tuna mradi ambao mmeona leo wa Mitera Secondary School pale, kuna ujenzi wa maabara, kuna ujenzi wa jengo la utawala, kuna vyoo, alafu na nyumba ya staff ya walimu. Tuna ujenzi wa zahanati katika kijiji cha Kenda, na tuna ujenzi wa madarasa 5, administration block, pamoja na nyumba ya walimu pale Rusumo shule ya msingi. Lakini pia mmeona tunaendelea na ujenzi mkubwa wa mradi wa maji ambao una gharama kubwa zaidi ambao una thamani ya dola milioni 1 na laki 2 milioni 1.2, ambao umeona tumeanza ujenzi wa tenki, tunasubiri kibali ili tuweze kujenga eneo la treatment plant kwa ajili ya usambazaji wa maji katika kijiji cha Rusumo. Lakini pia kuna miradi mingine ambayo tutaenda kesho, ambayo ni pamoja na ujenzi wa mabweni katika shule ya msingi Bukiriro, katika sekondari ya Bukiriro. Tuna ujenzi wa madarasa 5, jengo la utawala, pamoja na vyoo katika shule ya msingi Makugwa. Lakini pia tumemaliza kujenga kituo cha afya Rukole, ambacho kina majengo takriban 7, ambayo muda wote tutaanza kufanya kazi. Lakini pia kuna miradi ya maji katika vijiji vinne, ambapo ni Mshikamano, Kasuro, ala na Rwakaremera, ambapo kuna miradi mbalimbali, tunafufua miradi ya maji iliyokuwepo pamoja na kuisogeza karibu na wananchi. Lakini pia tuna ujenzi wa mabweni, tumejenga mabweni mawili mapya na ukarabati katika sekondari ya Rusumo ambayo bado hatujakamilisha. Kwa hiyo ni baadhi ya miradi ambayo tuna mingine tumemaliza na mingine tunakaribia kumaliza, kama ambavyo mmeweza kuona baadhi ya miradi, na mingine tutaizungukia kesho hapo kesho.